kwa ufupi fulani, alafu kutoka pale ndio inashuka sasa kuja mpaka kwenye nguzo hii hapa. Eneo hili halina namna ya kuligawanya, lazima hiyo kazi ifanyike kwa mara moja kwa wakati mmoja. Eneo lile ambalo tumeshalimaliza hilo la hapo nyuma lilikuwa ni rahisi kwamba unaweza kulifanya peke yake. Pale ilikuwa ni rahisi kwamba unaweza ukagawa hicho kipande. Wiki hii hapa wataanza kushughulika na ubavu huu na ubavu huu. Baada ya dimu hii hapa, huku nako kuna eneo watu watakaa kuangalia huku ndani, na kuna barabara ambayo itawekwa hapo kwa ajili ya watu kupita huku pembeni, ambapo hii ni kazi ndogo, iko tayari kwenye mahesabu na sehemu ya material karibia yote tayari hapo site. Na mafundi tu kuendelea na kazi. Kazi ambayo tunataka kuanza sasa, ambayo hatuna fedha yake, na ndio maana tunatafuta shilingi milioni 50, ni kwa ajili ya kazi hii ya hapa. Hamna namna ya kusema kwamba unaweza kufanya kidogo kidogo. Ikianza ni lazima ianze kwa pamoja, na lazima iishe kwa pamoja. Ndio maana nikasema kama una hiyo akiba, wewe tuletee tu ile Jumapili ya mwisho wa mwezi ambayo tumekubaliana kiusharika, ni Jumapili ya harambee maalum ya marejesho, tutakurudishia hiyo fedha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na wala hatutasubiri Jumapili hiyo, kuanzia wiki ijayo na hizo Jumapili hiyo tutaendelea pia kufanyaje kurejesha hiyo fedha yako, maana ile eneo ni lazima lifanyike kwa wakati mmoja. Kwa tuko hapa kama kanisa, kama watu wa Mungu, kama tunaweza kujenga nyumba zetu na tukamaliza, ni kipande kidogo sana. Kinahitaji usimamizi, kinahitaji hali ya watu kujitoa. Jana nilikuwa naongea na site juzi ile Ijumaa hapa na site engineer, tukiwa tunaelekezana baadhi ya vitu na marekebisho machache kwenye michoro. Na nikamwambia huu mwezi wa nane nitahitaji kwa 99% ya muda wako uweke kibamba. Kwa sababu eneo la meza na hili ni eneo ambalo litaweka watu wengi juu, watu wataimba, watu watacheza, ninauhitaji uangalizi wa hali ya juu. Sasa sio kazi ambayo tunahitaji kukusanya hela kidogo kidogo tupiane miezi hapa. Ni kazi ambayo tukimweka site engineer hapa, tukimwambia ni mwezi wa nane wote, hakikisha ya kwamba mwezi huu yuko hapa na hii kazi inafanyika na tunaimaliza kwa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamenielewa katika hilo? Mungu akusaidie, Mungu atusaidie kama kanisa. Tunajua tuna mambo mengi, tuna mahitaji ya kwetu binafsi, lakini tunawaomba kwa moyo wa upendo kabisa katika jina la Yesu aliye hai. Hebu tumpe Mungu nafasi katika eneo hili moja tu. Tukitoka hapa au mengine kweli tunaweza kwenda kidogo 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 kama tulivyofanya tangu tumeanza kunyanyua nguzo hapa. Nguzo hata nguzo moja kwa wiki utaweka. Hizi kazi hizi hata kwa wiki moja tulikuwa tunaweza kufanya hata ubavu mmoja. Lakini hii ni lazima ifanyike kwa wakati mmoja kazi yote. Wangapi wamenielewa katika hilo? Kama umenielewa, hebu mshangilie Mungu na mpigie Mungu makofi. Mgeukie jirani yako, mwambie kazi inanihusu mimi na wewe. Bwana apewe sifa. Hebu naomba kwa dakika chache, kwa moyo wa utulivu, ukiwa umetulia, tamka neno kwa ukimya wa dakika chache, tamka neno, mwambie Mungu wewe unaweza kufanya mambo yote, na kwako wewe hakuna linaloshindikana, na kwa nguvu ya umoja wa kanisa tunaweza kwenda kufanya kazi hii. Kwa dakika moja, hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu neno. Ni kama mbegu ya
ya kuwa na kuza. Pigie tena Yesu makofi mengi mengi. Karibu kwa ajili ya mnada. Na mara baada ya mnada tutashiriki neema. Karibu kwa ajili ya mnada. Kuna ndizi hapa ya mzuzu, kwa chai inafaa, kwa kitoweo mchana inafaa, na hata jioni pia inafaa. Nakaribisha bei. Ndizi safi ya mzuzu. ₹10,000 kwa mhubiri. ₹10,000 kwa mhubiri. ₹20,000 kwa mchungaji. ₹30,000 kwa mhubiri. ₹30,000 kwa mhubiri ndizi ya mzuzu. ₹35,000 kwa mchungaji. ₹50,000 kwa mhubiri. Ndizi ya mzuzu ₹50,000 kwa mhubiri. ₹50,000 kwa mhubiri kwa mara ya kwanza. ₹50,000 kwa mhubiri mara ya pili. Na mara ya tatu tofu. Sante sana mbiyakuwa na kini na kukusha mchilisti kwa mbana kapunia nyama hizi ngati kukina na mbana ni mbanyaki Mungu wa kubari ya kusana. Ushiriki neema. Neema. Huko mlikuwa mwezi kupata, eh?